kama Mudavadi alikula kaburi, wewe mali ya wewe uko hai, ataonea wewe huruma. Wewe ambaye uko hai hapa juu ya mawe, Mudavadi ataonea wewe huruma. Sasa hii sisi tunahangaika mali ya kusika mtu. Tunahangaika mali ya kusika mtu kwa sababu ya Mudavadi. Sasa hii unasika mtu Lang'ata, ukitoka hivi inafanywa nini? Inafunguliwa. Tena mwingine afanywa nini? Nani amepea maiti shida? Ni nani? Nani amepea maiti shida? Mudavadi. Sasa kama wewe umefanya Lang'ata sasa hivi utasikwa mara tano kwa kaburi moja mara tano. Wewe ni mtu utaonea mwananchi ambaye kwa hiyo huruma? Hakuna. My friend, Mudavadi wametuprovea kwamba hawezi kuwa na huruma na mtu maiti. Na ni Muluya. Muluya na Mjaluo na Wakisii wanaheshimu maiti. Ni ukweli ama ni uongo? Kweli. Kama Mudavadi asaa kwanza kuheshimu maiti, wewe ambaye huko hai hapa ataheshimu wewe? Hawezi. Ataheshimu wewe? Hawezi. So my friend, mimi nasema ile alliance ya kina Mudavadi na nani? Sisi tunatakia laheri, tunatakia mambo mazuri, but mimi naomba Kalonzo Musyoka, kwa sababu yeye pia amesema kuwa deputy president, na Kalonzo ajaye iba. Hajawahi iba hata pasi kianguka chini kwa karibu na gari ya Kalonzo atashika na report kwa polisi. Wajukwe, Kalonzo anachukua hiyo pesa na report kwa polisi station ambayo yuko karibu na yeye, aseme iko pesa nimeokota na si yangu. Huyo ndio Kalonzo Musyoka.